tumerudi baada hiyo break kidogo Masai, hebu tu tuambie mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi. Maoni ya wananchi juu ya nauli pendekezwa kwa mabasi ya mwendo kasi. Hayawi lakini sasa yamekuwa. Si ndio dada? Hatimaye baada ya kusubiri kwa muda mrefu usafiri wa mabasi ya mwendo kasi sasa umefika. Jamani lakini tuko tayari? Tuko tayari? Ndio. Na baada ya hatua zilizochukuliwa na UDAT ambao hawa ndio wanachukua jukumu la kuendesha haya mabasi ambao pia jukumu lao jingine lilikuwa ni kupendekeza nauli za mabasi haya. Baadaye ilikuwa na nini Masai? Baada ya UDAT kupendekeza nauli hizi. Baadaye ilikuwa kuna kitu gani? Ikabidi iletwe sasa kwa wananchi sasa wenyewe sasa. Ilibidi iletwe kwa Sumatra. Sumatra wakatupa kwa wananchi kwanza wao wenyewe. Ikaitwa kwa Sumatra ambao Sumatra wakaanzisha mchakato wa kuwashirikisha wananchi kutoa maoni yao. Na mchakato huu ulianza tarehe 5 mpaka unaisha tarehe 14. Ndio maana sisi leo hapa mimi basi tukasema pia na sisi lazima tuwashirikishe nyinyi wananchi mtoe hoja zenu hususan kuhusu hizi bei zilizopendekezwa. Lakini kawaida yetu tunaingia kwenye zamandani. Lakini kabla ya kuanza kuingia kwenye zamandani na tukajua kabisa kitu gani kinachoendelea katika hizi bei zilizopendekezwa, labda niwaulize nyinyi wajumbe wetu kwa siku ya leo. Wakati miundombinu inajengwa ya barabara hizi za mwendo kasi, mlikuwa mnamtazamo gani? Mlikuwa mnafikiri bei zitakuwa ni bei gani? Mimi binafsi nilikuwa nafikiri kwamba nauli itakuwa ndogo sana kwa sababu lengo ilikuwa ni kumsaidia mwananchi aweze kufika mahali kwa wakati. Na si hivyo tu, kwamba nauli kishakuwa ndogo basi hata yule mwananchi wa kipato cha kawaida cha chini aweze kuafford. Hiyo ndogo unayoongelea ni ngapi? Labda ngoja tumuulize mtu mwingine pale. Kaka, hiyo ndogo maki inaelekea watu wengi sana walikuwa nafikiri ndogo. Hiyo ndogo unayoongelea ni ndogo ipi? Ah, mimi labda kwa sababu umenianzishia kati nilikuwa na kuhusu nilikuwa na niongelee kwa jumla ya zoezi zima la kabla tujenda kwenye zoezi. Naomba unijibu swali lako. Labda nijibu tu nauli kwa ya kawaida ambayo ni shilingi 400 ambayo ni nauli ya kwanza na nauli top ambayo ni juu kuna za shilingi 800 au 750. Yaani nauli ya juu kuliko na ya chini kuliko. Kwa hali nyingine yule ambaye hana kimpandishia nauli basi ndio umeshamu. Yaani ina cost yeye. Maana anakuwa hana ule uwezo faidi kwa kutumia ule usafiri. Basi ngoja kidogo. Kawaida sisi tunapenda kushirikiana na wadau na wataalamu tofauti ili tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu. Tuendeni kwenye zamanda. Nauli zinazopendekezwa na kampuni ya UDART kwa usafiri wa mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam ni kama ifuatavyo. Nauli kwenye njia Mlisho yani Mbezi hadi Kimara ni shilingi 700. Nauli kwenye njia kuu yani Kimara hadi Kivukoni ni shilingi 1200. Nauli kwa njia kuu pamoja na njia Mlisho ni shilingi 1400. Kushuka njiani au katikati ya safari hakutapunguza kiwango cha nauli, hivyo abiria wote watalipa nauli sawa bila kujali umbali wa vituo wanavyoshuka. Sababu za nauli pendekezwa: hali nzuri ya mabasi ambayo hutoa nafasi ya utulivu kwa abiria, gharama kubwa za mafuta ambazo basi zinatumia lita moja ya mafuta kusafiri kwa kilomita 3, makadirio ya gharama za uendeshaji na utunzaji wa mabasi, gharama za ununuzi na uendeshaji wa mfumo wa ukusanyaji nauli wa kielektroniki, gharama za matumizi ya miundombinu ikiwemo barabara ambayo hulipiwa na kampuni ya UDART kwa serikali ikiambatana na kodi ya pamoja na bima. Mabasi kuendeshwa kwa kujali muda, ambapo basi litaanza safari hata kama lina abiria wachache. Mabasi kusafiri kila baada ya dakika 5 kwa muda wa asubuhi na kwa jioni kwa dakika 10 nyakati za mchana. Gharama za uendeshaji wa mradi ikiwemo kulipa watoa huduma kwa usafiri huu ambao watafanya kazi kwa awamu mbili kwa kuzingatia masaa 8 ya kufanya kazi kwa binadamu. Mabasi kusafiri kwa haraka na hivyo kuokoa muda mwingi ambao abiria ungeupoteza njiani akisafiri. Hata hivyo, kampuni ya UDART inasisitiza kuwa nauli hizi pendekezwa ni nafuu na za chini kuliko nchi nyingine zozote duniani zinazoendesha mradi wa aina hii. Na kusisitiza kuwa serikali za nchi nyingine ulimwenguni ambao miradi ya aina hii hutekelezwa zinachukua hatua ya kutoa ruzuku ili kufidia gharama kwa mwendeshaji na kufanya huduma hii ya usafiri wa haraka kuwa nafuu na kwa wananchi wote. Tumepata ufafanuzi mzuri kuhusu nauli zinazopendekezwa. Sasa maoni yenu ni nini? Wote mmesikia maoni yenu. Dada kule nyuma. Kwa upande wangu mimi
nauli nani pendekezwa hizo naona ni kwa upande fulani yani zinaumiza wananchi kwa sababu nani hazisaidia ni kitu chochote. Yani mfano mimi hapa natokea Mpigi. Mpigi mpaka Mbezi 500. Basi hilo linaanzia Kimara, itabidi nani ni pande tena basi kuanzia Mbezi mpaka Kimara 1000. Maybe nenda posta. Nitatoka posta nani Kimara mpaka posta shilingi 1200. Jumla shilingi ngapi hapo? 2100. 2100. Kwa nauli ya kawaida ilikuwa ni nani unatoka Mpigi mpaka Mbezi 500. Mbezi mpaka posta ni 600. Umeona? Kwa hiyo hapo ilikuwa ni 1100. Kwa hiyo hapo yani nani kuna distance ya shilingi 1000. Sasa hapo nani kwa upande wangu mimi naona ni kabisa mimi haijanisaidia ni chochote. Yani mimi nilichokuwa naona wangeacha haya mabasi yetu tulozoea kupanda yawepo na hayo ya kwao yawepo. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo kupakia hayo 1200 apakie na mwenye uwezo kupakia haya kwetu ya 400 tuendelee kupakia. Kwa sababu hile ni huduma ya express, yani tuseme kwa kuwa kawaida kama kuna express, kuna ordinary. Kwa nataka express ya ende, nataka ordinary ya baki. Na kwa ninavyojua kwamba mheshimiwa Rais wetu Magufuli anasema hapa kazi tu. Hata kwa hili sasa iwe ni kazi tu kwa sababu haya magari yanakuja kwa benefit ya raia. Na si kama ni private. Sasa kama wataleta private, itimizi sasa wataumiza raia. Wale ambao hawana hela, mimi nimetoka mara mawili. Nimetumia 500 mpaka Mbezi. Peti baki mara nimetumia 2700 hapo nasema hamna pungufu kwa mtu wapi? Siani. Kwa sababu hawajazi gari, hata kama wajaze gari, hawajazi gari wapi wanaondoka. Sasa hebu ili mnalo waliangalie. Sio tufanye kitu kwa kukomoa wananchi. Ili tufanye kitu kwa kusababisha wananchi wafaidi. Wapate maendeleo zaidi. Najua lakini sehemu gani za kupeleka maoni yenu? Kwa sababu kuna mchakato ambao unaendelea ambao unaendeshwa na Sumatra ambao umeanza kama nilivyosema hapo awali tarehe 5 mpaka tarehe 11 mwezi huu. Na kama unataka kutoa maoni yako, kuna sehemu tatu tofauti ambazo unaweza kutoa maoni yako. Unafahamu hilo? Hilo nafahamu. Ninafahamu moja hapo. Tuambie. Karimji. Eh, hola. Unaenda pale, unaenda na nini na maoni yako. Kuna muda kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Ni tarehe 5 mpaka tarehe 13. Ngoja niwaambieni kuna mikutano ambayo inafanyika kwa ana kwa ana. Kuna mikutano ambayo ana kwa ana ambayo inaendelea. Na hiyo ni njia moja, njia ya kwanza. Njia ya pili wananchi kufikisha maoni yao katika ofisi za Sumatra. Lakini hizo hayo maoni yenu mnayofikisha katika ofisi za Sumatra mnafikisha kwa njia ya maandishi. Hiyo ya pili. Kuna ya ana kwa ana, mikutano ya ana kwa ana na kupitia maandishi kufikisha maoni yenu. Na njia ya tatu ni kutokana na maoni kwa njia ya mitandao kupitia tovuti ya Sumatra au barua pepe ambayo ni info@sumatra.go.tz. Kuna mtu yote ambaye ameshakutumia njia hii ama kitu kama hichi ndio cha kwanza nyinyi kusikia hapo kwenye mitandio nani mitandao? Hamjasikia? Ndio kwanza tunasikia. Hamjasikia? Hapana. Sasa mlitegemea mtashirikishwa vipi? Maoni yenu yatasikika vipi? Mimi ninavyoona kwa kuwa serikali ndio wasimamizi wetu tumewateua, nadhani hata mada kama hizi tuseme kama wakitumia vizuri nafasi zao wala tusenge kupiga si wananchi kusindikiza kwa jambo kama nasema dogo sababu ni jambo la kawaida tu. Hata tule mfano hapo karibu wenzetu Kenya tu upandaji wa mabasi ambao sasa hivi tunapanda siku kuminyana kwenye gari kwa kuogopa labda si nauli ndogo ndio maana tunajazwa kwa sababu ya kufidia nauli ni ndogo. Kwa hiyo tukipanda level city inabidi nauli ipande lakini bado si kigezo. Sasa maoni yako lakini unajua hapa usipotoa maoni wakipendekeza hizi nauli utalalamika. Lakini sasa umetoa kwamba kuna njia tatu kuu za kutoa. Wewe utajiunga katika njia ipi? Njia ndio ya maoni lakini sasa ndio kama ninavyosema katika swali la msingi. Njia ya maoni kwa kutumia njia ipi sasa? Kwa sababu kuna njia nyingi. Au uzuri mimi naona ni ana kwa ana. Ndio kama tuseme kama hivi kama kwani wao ndio wanaosikana hii sehemu kama hivi ni ana kwa ana. Inakuwa ni nzuri zaidi. Sasa hivi mitandao pia huwezi kujua mazoni yangu yamesikilizwa au vipi, yamefanywa kazi au vipi. Ila ana kwa ana unaongea mpaka unaweza kufikia ni mwafaka. Na wakati mwingine nilikuwa naomba serikali wawe na common stand, wawe na msimamo. Tusimshurumishe kwa sababu wakati mwingine ndio yale ya juzi tu nilikuwa pale Mazesi. Nikaambiwa nauli kuna Mazesi mpaka Mbezi ni 500. Lakini nikaambiwa nauli mpaka Mbezi 1000. Tena nasema ni buku. Sababu gani tunayumbishwa? Wanaomba walikuwa wanasema kwamba kwa juzi waliosema kwamba mabasi yanaenda mkoani
anapandisha nauli anakamatwa. Viko hivyo magari ya hapa na nini? Anapandisha nauli akamatwe. Sawa. Mama wewe utatumia njia gani? Kuna njia tatu hapa. Ana kwa ana, kwa njia ya barua pepe ama kwa njia ya kutuma maoni yako kwenda katika ofisi za Sumatra. Utatumia njia gani? Mimi binafsi yangu kutokana na shughuli zangu mimi naona njia ya kwangu mimi rahisi ni mtandao. Mtandao. Okay, wangapi nyinyi mnafikiri watatumia mitandao? Kwa jinsi mnavyoelewa wa Tanzania, wangapi mnafikiri watatumia mitandao? Wachache sana. Wachache sana. Yeah. Wangapi wanatumia kwa njia ya ana kwa ana? Wengi. Wangapi wanatumia kwa kutuma maoni yao kupeleka barua zao katika ofisi za Sumatra? Wachache. Umewasikia mzee? Barua na mitandao na nani mitandao ndio matatizo. Kwa hiyo umesema watatumia kwa njia ya ana kwa ana, kwa hiyo hata kama nyinyi mnataka kuwa unga mkono ili kutimiza wajibu wenu ili baadaye msilalamike. Ndio. Na nyinyi nendo mkajiunge, si ndio? Ndio, mjiunge kwa upande wa mtandao, unaweza ukaandika barua ama ana kwa ana. Basi Masai, kuna watu wengine wangependa nao kutoa hoja zao wafanyeje? Kama kawaida wanajua, tunawakumbusha tena. Tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unatoa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona hapo tumeweka ramani yetu. Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo. Usitoke, tulia hapo hapo.